jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi tutakwenda kusoma neno la Mungu moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo 24. Tutasoma maandiko machache pale. Sijipa utajisikia kini kusimama, mataka wakuna kuomba. Tuongele. Baba yetu uliye mbinguni, Mungu uliye mtakatifu, jina lako ndiye Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu neema yako ni kuu na fadhili zako ni za milele. Baba, tuko mahali hapa, kilichotukusanya unakifahamu. Yuko binti yetu hapa Bwana. Hakika, wakati sasa wakwenda, kwa mume wake umefika. Asante mfalme, tuko mahali hapa kwa ajili ya jambo moja tu la kumwaga. Asante mfalme kwa jinsi ulivyomtunza. Hata Mungu mfalme leo anatuhakikishia kwamba amekusanya hadhara hii kwamba jamani, mimi sasa naenda kwa mume wangu. Tunashukuru kwa ajili ya jambo hilo mfalme. Basi kuna neno fupi ndio tutakulia mahali hapa, naomba ukashuke ukaneni nasi. Bwana tubarikie, ukatuinue na amani yako ikadumu pamoja nasi. Tunajiachilia mikononi mwako, sema asante. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Amen. Soma ndugu, soma tukaribu na Bwana. Naye akasema, ee Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakaye mwambia, toa mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aongeze baraka kwa kusoma maneno hayo, tunaomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiwe tusomee hayo maandiko hapo. Haya maandiko ni maandiko yanayohusu habari ya uchumba kati ya Isaka na Rebeka. Jina moja tukoni. Ibrahimu akiwa anafahamu kabisa kwamba mtoto wake amekuwa na anataka kuoa. Jina moja tukoni. Ukisoma habari hii kwa kidogo, Ibrahimu hili jambo hakuliendea katika hali fulani ya utanitani. Yeye aliendea katika hali fulani ya uchaji sana. Maana alimuita huyu mtumishi akamwambia njoo, kwa sababu Isaka amekuwa, Isaka anataka kuoa, na kama Isaka anataka kuoa, naomba basi utie mikono katika uvungu wa mapaja yako nikuapize, ili usije ukamchukulia mwanangu mke katika hawa wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usije ukamchukulia mwanangu mke katika hawa mataifa tunayopakana nayo, Wafilisti, wanani. Mimi nataka uende mpaka katika nchi yetu, katika nchi yangu, kwa watu wangu. Jina Bwana tukufu. Huko ndio ukamtafutie Isaka mke. Jina Bwana tukufu. Kwa hiyo akatia mkono na akayachukua ile maneno akafanya kama alivyoagizwa na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja jamani. Kwa hiyo kilichofanyika, mzee huyu akakusanya ngamia, akakusanya wanyama, akaenda katika huo mji. Yeye huo mji haufahamu. Hiyo nchi ni nchi ngeni. Na huko ndipo alipoambiwa akamtafutie mtoto wa mzee Ibrahimu mke. Lilikuwa ni jaribu moja baya sana, ambalo jaribu fulani la ajabu ambalo huyu mzee Eliazar alikuwa akiona kwamba sijui angefanya nini. Lakini kwa sababu huyu mtu alimtegemea Mungu, na ukumbuke huko nyuma kama tungesoma, kuna maneno ya
yajua kwamba malaika wa Bwana atakuwa yuko pamoja na wewe. Jina la Mungu. Kwa hiyo alienda mpaka kwenye huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ni karibu karibu, ila kulikuwa ni mbali, safari ya mwendo, na akaingia kwenye huo mji akimtafutia Isaka mke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kilichofanyika mahali ambapo ndugu ametusomea ni baada ya huyu mzee kusafiri. Sijui kwa siku nzima, siku kwa siku mbili, siku ngapi, ameingia kwenye huo mji sasa aende akamtafutie Isaka mke. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa mke yule ni mke gani? Mke yule ni mke yupi? Akaenda agonge nyumba kwa nyumba. Atafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ambapo Mungu akampa neema ya kuelewa jambo hili kwamba hili jambo limetoka kwa Bwana. Na hili jambo limeapigwa kutoka kwa Mungu. Sasa hapa cha kufanya, jina Bwana tukuzwe. Ndipo ndugu akawa ametumia anasema, naye akasema, Bwana, Mungu wa bwana wangu Ibrahim, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo. Jina Bwana tukuzwe. Yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mji wanatoka huko na huko kuja kuteka maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kufika pale, yeye hakuna maji, alikwenda kwenye kisima na akakaa hapo, na kama anaangalia, jina Bwana tukuzwe, mwisho yote akapata maneno haya. Akaona sasa hapa cha kufanya jambo hili ni kulirudisha miguuni mwa Mungu. Tuko pamoja. Yeye aliamua akatafute mke katika nchi ya Ibrahim. Hiyo nchi ameingia kwenye ule mji. Huyo binti atamuonaje? Atamjuaje? Atafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akachukua hili jambo, alipofika hapo kwenye huo mji, kwenye kisima ambacho mabinti wanakuja kuchota maji, akasema sasa kwamba mimi nimesimama hapa kwenye kisima hiki cha maji. Mabinti hawa wanakuja kuchota maji. Lakini mimi bwana simjui huyo binti. Lakini bwana, mimi nataka niseme hivi. Binti yule ambaye mimi nitamwambia naomba maji ninywe, na huyo binti akanipa maji nikanywa, alafu huyo binti yeye mwenye huyo binti aseme hivi, nitazinywesha na ngamia zako, basi bwana huyo na awe ndio huyo mke ambaye umemtafutia Isaka. Kwa kufanya hivyo, mimi nitajua kwamba huyo ndio mke wa Isaka. Kila mmoja tukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye ile jambo hakukaa nalo, hakuanza kuzunguka na kila kitu, ila ile jambo alinirudisha miguuni mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alinirudisha miguuni kwa Bwana, kwamba Bwana, mimi huyo binti simjui, niko hapa kwenye kisima cha maji, lakini Bwana, mimi nataka niseme hivi kwamba Bwana, mimi yule binti atakaye kuja nikamwona na nikamwambia naomba maji ninywe, na huyo binti akasema nitakunywesha maji, baada ya kunipa maji ninywe, alafu akasema nitazinywesha na ngamia zako, basi huyo na awe ndio mke wa Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Chonganisha shida zako na Mungu. Matatizo yako usiyabebe wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usibebe matatizo. Yeye amesema mtwikenie fadhaa zenu zote. Kwa hiyo Yesu Kristo ni wa kukika fadhaa. Jina Bwana tukuzwe. Shida zako zichonganishe na Mungu. Angalia katika ahadi za Mungu, na Mungu anaposema hakika Mungu anapokuwa ametoa ahadi, inabidi hiyo ahadi uichukue na umwambie Mungu, mimi niko hapa. Wewe ulisema. Basi mimi niko hapa, wanjani wako, Mungu atafanya. Jina Bwana tukuzwe. Hicho ndicho ambacho Eliazari alikifanya. Jina Bwana tukuzwe. Hakukaa na mzigo ule, hakukaa na jambo lile, bali lile jambo aliliweka miguuni mwa Mungu, kwamba Bwana, mimi sasa mwanamke yule ambaye atakuja na nikamwambia naomba maji ninywe, basi huyo mwanamke akininywesha maji, alafu akimaliza akisema basi nitazinywesha na ngamia zako, Bwana huyo na awe ndio huyo mke wa Isaka. Jina Bwana tukuzwe.
Baada ya kupata maombi hayo, Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yale yakatoka, yakaruka, jina la Mungu, yakaruka yakaingia mjini. Tuko pamoja. Yale maombi yakaruka yakaingia mjini. Kumbuka maombi yana miguu. Maombi yanatembea. Maombi yananusa. Maombi, Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yananusa. Maombi, ukiomba maombi yako, ukiomba mbele za Mungu, usifikiri kwamba umemaliza. Yale maombi yanafanya kazi na Mungu anafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yananusa kama vile unavyoona mbwa. Mbwa anavyonusa kiwepo hapa ananusa basi anafurahi jambo mpaka linapatikana. Maombi ukiomba, maombi yanafanya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja. Hicho ndicho kilichofanyika. Baada ya maombi yale kuombwa, maombi yale yaliinuka kaingia mjini huko. Yakaingia nyumba kwa nyumba. Hodi nyumba hii. Kuna mke wa Isaka humu? Hamna. Kuna mtu wa Isaka humu? Hamna. Kuna mtu wa Isaka humu? Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Yakaenda mpaka yakafika mahali kwenye nyumba kina Rebeka. Hatuwezi kujua kwamba nyumba kina Rebeka maji yalikuwa yamejaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi yalipoingia pale yakadusa yakaangalia kuna mke wa Isaka humu. Yakasema yumo humu yumo. Hapataki. Hata usikie amina hiyo ni kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema yuko humu. Bwana Yesu asifiwe. Yakagusa moyo ule binti. Binti ule akatoka akachukua ndoo akaenda zake kisimani. Alipofika kisimani mzee akiwa ametulia kwa sababu ile gambo aliondoa mikono yake akamempa Mungu. Jina la Bwana Mungu na hakuna shida katika na bali itafanikiwa. Maana sio kazi yangu mimi sasa kumtafuta Rebeka. Mimi nimeshamaliza. Mimi kazi yangu ni kuangalia. Nimeona binti fulani nimwambie naomba maji nini. Alafu atekeleze vile ambavyo nimeomba mbele na Mungu. Jina Bwana chukuzwe. Kama subira nzuri. Leo amekaa bana Rebeka ombi akagusa akamleta mtoni. Yalipomleta mtoni Bwana Yesu sana yakamwona anashuka. Yule bwana akamwona anashuka akamwangalia. Alipomwangalia Bwana Yesu asifiwe. Alichofanya mwambia binti naomba maji niwe. Akamwambia sawa. Nakupa maji. Chukua yale maji. Akamchukua yule mtungi wake akaanza kumnywesha huyu Eliazari maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale nikwambie Bwana Yesu asifiwe. Kilini kinaitikia kilini. Tuko pamoja jamani. Kilini kinaitikia kilini. Huyu alipokuwa anampa maji anakunywa. Akawa anamwangalia. Kuna siku ile ikatoka. Rebeka akapata sina kwamba huyu mtu ana jambo. Lakini huko alipomaliza akamwambia, "Naona unaangalia." Akamwambia, "Ndio. Basi na hiyo pia nitakunywesha maji." Jina Bwana chukua. Alafu akatoka pale akaanza kuzinywesha ngamia. Biblia inasema kwamba wakati ananywesha, ananywesha zile ngamia. Anasema sio kama yule Eliazari akasema oh sawa acha kunyesha ishakuwa ni wewe eh namna gani hapana ufunuo na kwenda to the dot kwa taarifa yako. Amen. Ah mimi naamini. Kani hata kumwambia kabisa hicho kitu ni kweli Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakumwambia kwamba hata basi acha hicho kwa nakutafuta nimekipata kwa hiyo wewe una wasiwasi huyu Rebeka ndio mwenyewe kwa hiyo basi tulia tu. Hata Biblia inasema kwamba alimkazia macho akanyamaza aone kama atafanya sawa sawa na yale maagano Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho Rebeka alichofanya. Baada ya kumaliza ndipo akamwambia, "Ehe, wewe ni binti wa nani? Jina Bwana tukufu. Unakaa wapi? Je, kwani kuna majani ya kutosha na kila kitu?" Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ambapo Rebeka alipopatikana. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni ufunuo. Jina la Bwana. Ndoa ni ufunuo. Ndoa ni ufunuo. Na mke anatoka kwa Bwana. Lazima uombe upate ufunuo kwamba huo ni ubavu wako. Bwana Yesu asifiwe. Chungaji tunaombaje sasa namna gani? Ni lazima uombe upate ufunuo kwa sababu wewe mwanaume jinsi ulivyo ni kwamba babu zako nimefungua upande huu. Jina la Bwana chukua. Babu wako uko hapa hapa. Kwa hiyo ni lazima uombe. Wanaweza kumshirikisha Mungu umuombe akuletee ule ubavu wako original. Sio fake. Wanaweza kuta. Usipoomba utapata fake. Tuko pamoja jamani. Wanaweza kuta. Ukikurupuka juu ya ndoa utakwenda kupata ubavu ambao sio wako. Wewe una
maana fueni namba 7 katika bomu namba 12 kwa mikoa ya yenu ina maana tukata timu chungulima wewe una maana namba 8 katika bomu namba 4 wanaweza kusana tuko pamoja jamani na ukikurupuka ukienda vibaya hiyo ndoa haiwi ndoa inakuwa ni ndoano amtaki wanaweza kusana kama kuna matatizo mengi sana kwenye ndoa kila kitu lakini sasa kinaelewa kwa sana kwa sababu nazungumzia habari ya huyu Rebeka jina bwana chukua leo kuna binti yetu hapa fika mahali saa pale jina bwana chukua amependeza ya pendeza amependeza alafu wengine mna wivu hata kupiga vigelegele mtaa jina bwana amependeza huyu binti unayemwona mahali hapa ni binti ameishi jina bwana chukua anasema binti huyu tangu alipotoka kwenye tumbo la mama yake baba yake na mama yake walikuwa wanalinda wakampeleka shule wakamfanyia waliomfanyia jina bwana chukua lakini wakati wanafanya hayo wanajua kwamba wanamfanyia mke wa mtu kwa hiyo binti yote uliye naye nyumbani wako ujue ni mke wa mtu Bwana Yesu atesa. Wewe msomeshe na msomesha, ni lazima umsomeshe pia peleke chuo kikuu na wapi. Toeni sana. Lakini ujue ni mke wa mtu. Sema mke wa mtu. Mke wa mtu. Mwanangu amesoma sana. Asombe tu. Bwana Yesu atesa. Soma sana. Nataka awe mbunge, nakwambia awe mbunge, awe rais, lakini ni mke wa mtu. Kina bwana tu. Bwana Yesu atesa. Kwa unapokaa naye wewe anakuwa yuko chini ya kichwa chako. Wewe ndio unakaa naye. Na ndio maana alinda mbona leo sangapi saa 12 kwani mbona jaingia huko? Sijui namna gani. Warefu ni matume sio sana kulinda lakini hawa mtetea hawa. La ni shida kweli kweli. Bwana Yesu atesa. Kimona kwa kupita tuna pikipiki hapo kwa kwenye boda boda. Nani? Na pia lazima ileta mtu kuliko na nani alikuwa amekupakia pakia pale. Ni kulinda Bwana Yesu atesa. Lakini unalinda unalinda jina bwana chukue unalinda mke wa mtu jina bwana chukue inaenda Bwana Yesu atesa. Wewe mwenyewe kama mambo yako yanaenda alafu hauoni anayebisha hodi kanza kumuuliza vipi unasielewa nini kuna nani anashauri muda Bwana Yesu atesa. Wewe ni mke wa mtu tuko pamoja jamani kichwa chake kiko mahali fulani. Huu ni ubavu wa mtu. Kichwa chake kiko mahali fulani. Kwa hiyo binti huyu kupata mume amepata kichwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amepata kichwa. Ndio maana unaona leo hii tunafika mahali ametukusanya hapa. Jina la Bwana tukuzwe. Ametukusanya hapa kwa sababu sasa tayari ametujengea heshima. Heshima nzuri kabisa. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine hawafikii hapa. Wengine wanamalizia huko huko mjini huko. Wanaweza kiza toka hapo tayari na kila kitu, mara anaitwa mama, huyo haya. Hao wenzetu haya vipi? Ndio hivyo mambo yanavyoenda hivyo. Hawafikii hapa jina bwana tu. Lakini akifikia hapa ni wa kupigia makofi. Hebu pigia makofi mimi basi. Huyu ameirudisha heshima nyumbani. Amekaa kwa kujitunza vizuri. Na amefika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Leo unapomuona baba yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yanafanyika mengi ya jinsi hiyo. Kaingine yanafanyika hapo mshawana shauri yao. Wengine yanafanyika kama haya lakini saa nyingine ungeangalia pale kwa mama amevaa kenti tena. Sasa unawaza inakuaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atakubariki, unabariki wa mtaku. Wawili sio watatu. Nende wote mtaishi wa mtaku. Lakini hapa binti yuko vizuri kwa Yesu Kristo. Hii ni kuonyesha ametulindia heshima. Na ndio maana leo hakuona haya kuita kwamba majirani, ndugu zangu walikuwa kitambulisho hapa, wajomba, spinani kwa Yesu Kristo. Tuko pamoja jamani. Hiyo ni kurudisha heshima. Na ametufanyia jambo lililo jema sana kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo binti, Mungu na ambariki na Mungu awabariki wazazi wake. Kwa Yesu Kristo. Ambariki na mchungaji wake na mshauri wake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa hapa
kuna jambo litakwenda kutukia. Na hilo jambo tunabaya tukue linatuhusu sisi wote hapa. Kwa hizo mizani. Huyu amepata kichwa. Amepata mume na anaenda kwa mume. Na tutamuuliza. Akazake atakuja atakuuliza. Je, uko tayari kwenda na mtu huyu? Malabani mtalisheni. Tunabaya tukue. Atasema ndio nitakwenda. Kinakwenda tu. Lakini hilo jambo tunapofanya mambo haya, haya mambo tunayafanya, tunayafanya haya mambo tunapoyafanya, tunayafanya kiroho. Tunayafanya kimwili kama hivi. Lakini kiroho kuna jambo kama hili hili pia linaloendelea. Maana hapa mahali tuliposimama, kinakwenda tu. Tunaye mume. Na huyo mume anaitwa Bwana Yesu Kristo. Kweli wao. Aisha msinjo usome hapa naona ananiangalia sana anasema Kristo sio mume. Nasema hivi, tunaye mume. Huyu mume ana jina lake anaitwa Bwana Yesu Kristo. Na huyu mume jina Bwana tukudwe. Wakati huyu dada atakapoulizwa, je, uko tayari kwenda na mtu huyu? Bwana Yesu anasema, jioni ya leo mahali hapa usiku huu Kristo naye atakuuliza. Je, utakwenda na mtu huyu? Jina Bwana tukudu. Huyu nani? Kristo. Kristo ndio mume wetu. Atakukataa. Simani baba baba. Jina Bwana. Isaya 54 kuanzia mstari wa mstari wa 5 soma. Kwa sababu muumba wako ni mume wako. Muumba wako ni mume wako. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Bwana wa majeshi ndio jina lake. Na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Na mtakatifu wa Israeli ndio mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Jina Bwana tukufu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani sisi ni wake kweli? Sisi ni wake za Kristo. Amen. Sema mimi ni mke wa Kristo. Kalipiga mama. Mimi ni mke wa Kristo. Sasa sikiliza. Mimi nataka wa mama wote kwa jamani, alafu madumu. Kama sikiliza huo. Ndio. Sema mimi ni mke wa Kristo. Mimi ni mke wa Kristo. Wengi hawataki kabisa. Ndugu yangu wewe ni mke wa Kristo. Ndio wale tu. Ni mume wetu. Kristo ni mume wetu. Ni mume wetu. Jina Bwana tukufu. Sasa hapa Kristo yeye kwa kawaida huwa anataka kuoa. Lakini Kristo haoi mke. Haoi mke mwenye mume. Anaoa mke ambaye hana mume. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona gani mchungaji? Nakwambia hivi, Kristo anaoa mke ambaye hashikanishikani. Imani yake haikushikana na kitu chochote, ila imeshikana na neno lake. Amen. Jina Bwana tukufu. Kwa hiyo tunaposema Kristo ni mume wetu, ni lazima tukubali kuachana na kila aina ya kanuni zetu ambazo ni nje ya neno la Mungu. Ni lazima ulichukue neno la Mungu jinsi lilivyo, ndipo atakupokea kama mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Hii ndoa tunalofanyika hivi, kuna ndoa ya kiroho ambayo inakuja. Na hiyo ndoa jina Bwana tukufu, tunakwenda kutakuwa kuna harusi nzuri kabisa kubwa kabisa ambayo itakufanyika, lakini hiyo harusi ni ya bibi harusi na Kristo. Si ni kweli? Bibi harusi na Kristo. Na tukifika kule sisi tunakwenda kwenye karamu. Wala hatuendi tena kuunganishwa ndoa. Kuunganisha ndoa ni hapa hapa. Maneno haya utakayokwenda kuyasikia au unayosikia ni maneno ya Kristo akikunyooshia mkono, akikwambia nakupenda, kama vile ambavyo baadaye tutamuona yule baba ambaye amemposa yule, ambapo kwamba alimuona mwanamke njana kila kitu, akamwona akampenda na akamwambia mimi nataka nikuoe, na huyo akasema akakubali. Process ikafanyika kila kwa wachungaji na kila kitu ikae imekuwa vizuri hiyo, na sasa hapa tunakwenda kumwaga ili aende kwa mume wake. Jina Bwana tukufu. Na sisi pia Kristo ana maneno ambayo anaweza kukunyoshia ndani yako. Anakwambia nakupenda. Jina Bwana tukufu. Anakwambia nakupenda, anakwambia nakupenda ili uchukue
Biblia hii iwe ndio njia yako. Uamini sawa sawa Biblia inavyosema. Jina Bwana tukufu. Hii Biblia jina Bwana tukufu. Hii Biblia inasema kuna Mungu mmoja. Hii Biblia inasema kuna ubatizo mmoja. Hii Biblia inasema kuna imani moja. Kwa hiyo wacha turudi kwenye imani ya Biblia, turudi kwenye Mungu wa Biblia, turudi kwenye jina Bwana tukufu katika matendo ya Biblia ambayo yanasema. Tuko pamoja jamani. Hicho ndicho Kristo anachotutaka jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu anasema kuna ubatizo mmoja. Humu kwenye Biblia. Utafuta ubatizo wa Biblia wote ambao wamebatizwa sawa sawa na mitume walivyofanya. Na hawakubatizwa mwingine ila wamebatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Batizo zingine zote ambazo hazikupitia hapa kwenye Biblia, wewe utajua namna ya kuziita bista kijita. Jina Bwana tukufu. Lakini ubatizo kweli huyo mume anaoutaka huko huko ndani ni wa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Tuko pamoja jamani. Tena hii Biblia niseme nisiseme. Niseme nisiseme. Niseme nisiseme. Yaani tunajua hapa pamezinda yeye hivi. Yeye pamezinda aenda wapi? Msieni mahali popote na kwambia neno tu. Jina Bwana tukufu. Biblia kutoka moja mpaka mwisho. Jina Bwana Yesu. Huyo ndio mume ambaye anakuita. Anataka umtambue kama Mungu na mtu mmoja. Anataka umtambue kama muumba wa mbingu na nchi. Anataka umtambue kwamba hakuna Mungu mwingine zaidi ya Bwana Yesu Kristo. Ubatizo kwa jina lake. Ubatizo wa kweli ndani ya jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeanza tukiwa tumechelewa, ndio maana mimi najaribu kuelezea hizi vitu ili tujue msingi wa Kisomo ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kufika mahali tumuite binti sasa anatakiwa ashuke. Jina Bwana tukufu. DJ, unaniambia anacheza siri? Okay, fine. Asante kwa kile anacheza namba. Anacheza namba. Nataka kumtisha mali zake. Bwana Yesu ni yeye mchele na mabili. Tuko pamoja jamani. Hivi ndivyo inavyokuwa. Huyu binti amefanya jambo kubwa sana. Binti huyu hakika ametukusanya leo akiwa na hakika kabisa kwamba jamani kama nataka naye nataka niende kwangu. Bwana Yesu vizana. Hakuona haya kutukusanya. Amefanya namna hiyo kwa sababu ameniishi neno. Jina Bwana tukufu. Ameniishi neno. Ndoa yake ilipatikana kwa ufunuo. Amekuja akapofa akubali. Bwana Yesu vizana. Sasa tunakwenda tu sisi kumbarikia. Na hapa ndipo tutakapoona familia sasa ikienda kubariki, ikienda kumbarikia huyu binti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Sasa MC bali. Ah, okay. Bali. Bali. Ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue. Amina. Baadaye aende. Aha. Naye akawaambia, msinikawishe, mradi Bwana amenifanikisha njia yangu. Amina. Nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Amina. Wakasema, natumwite huyo msichana. Natumwite huyo msichana. Eh? Wakasema na tumuite huyo msichana, tumuulize mwenyewe. Wakamuita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Maneno haya anajibu binti, lazima aulize. Jina Bwana tukufu. Ndio maana hata na wewe lazima uulize siku ya leo, jioni ya leo. Unaulizwa, je, utakwenda na mtu huyu? Utakwenda na Yesu. Utakwenda na Yesu. Utubu kwa batizo. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuyafanya yote ambayo Biblia inasema. Kwa hiyo haya maneno akayajibu binti. Jina Bwana tukufu. Na ndio anasema marabani, naomba wewe tayari. Naomba kuna nguzo tayarishwe na nikiwe pale ili kupita apate kubarikiwa. Pale,
kutakama. Kama kitenge tu wapo zamani ya pike manoti. Sema Rebeka bwana.
tungependa. Jamani amekubali Mungu, wala tunaye haja kuongea mimi kwamba aliposema kutoa sauti hicho hicho kinatosha kabisa. Kwamba ndio atakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada wewe unapasikia magoti, jamani familia. Wajomba, mashangazi, nani nani muje. Soma hapo ndugu bwana. Akasema nitakwenda. Ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake, wakambarikia Rebeka, wakamwambia ndugu yetu uwe wewe mama wa 10,000 maelfu nyingi na wazao wako wa urithi mlango wa yeah. Amina. Jina kwa nchukuru. Hivyo ndivyo ambavyo neno la Mungu linavyotueleza tuliposoma. Kwa hiyo mtakusanyika familia, kaweka mkono juu ya binti huyo na mtamuombea baraka ili Mungu aweze kumsaidia kama kristia akazae maelfu na mamilioni na baraka za baraka. Sasa moja tunampa maji hapa wakati Rebeka tu hapo. Kuna mshe mtu atuombe. Anapenda kuomba sana. Okay, mikono. Baba Mungu mpenzi. Baba Mungu mpenzi. Tuenye shukrani kubwa Bwana kwa ajili ya binti huyu ambaye Bwana amekiri kwamba atakwenda kwa mtu huyu. Na sasa Baba, sisi ndugu zake tumeweka mikono juu yake. Bwana wewe ukambariki akazae Bwana kama ambavyo neno lako limesema, wakawa na maisha ya furaha. Kamjalie Bwana kukuishia wewe zaidi na jamaa yake, akawe mama mwema wa familia na akawe mke mwema kwa mume ambaye anaenda kuishi naye. Bwana akaendelee Bwana kulitukuza jina lako, kuishia wewe Baba, kuishi maisha ya kutukuza wewe, na akawe mfano Bwana kwa jamaa yake yote huko ambapo ataishi, kwa majirani na watu wengine. Ukamfanikishe Bwana, ukambariki hata na mume wake, wakawe Bwana na maisha yenye ufanisi. Sisi Baba tunakukabidhi mambo haya mkononi mwako. Sisi hatuna chochote kingine cha kumpa ila Bwana wewe ukae pamoja naye, ukamshindie Bwana. Tumeomba haya yote Bwana tukiwa tumeweka mikono yetu. Naomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
mbinguni Mungu ni mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu neema yako iko na faraja yako kamili. Asante kwa ajili ya wakati Mungu uliotupa. Asante Mungu kwa ajili ya ushujaa ulioonyesha kwa binti huyu. Asante mfano kwa ajili ya kutangaza kwa hakika jamani sasa mimi sasa naondoka kwenye kichwa cha baba na ile kichwa changu sasa. Baba tunakushukuru kwa maana jambo hili wewe utalifanya ikawe ikawe salama Bwana kazi ile uwekaji ile ya kichwa wote ikamilisha. Msaidie binti huyu mpambe Bwana akaweze kuishi maisha ya neno la Mungu na baba hakika hata mpaka siku ile Bwana watakapofika mahali sasa kwamba akiwakiapa ya kosao. Mungu tunaliachilia mikononi mwako. Nami na mwanangu tuliyozungumza katika kile ile ndio tunakukaribisha. Baba asante kwa sababu unatupenda. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki. Barikiwa.